We. Nasema asante baba. Man, this guy is the king, man. The king of Afrobenga. Mzemzima. Awikoba. Yeah, but it is amazing. This is kidogo kidogo mpaka nimepoteza lile kidogo pumzi, but it's okay. This is Arena 254. Karibu sana popote ambapo ulipo, unaicheki live ndani ya K24 TV. Hashtag ambayo natumia ni Arena 254. Nenda pale vote. By the way, tuko na head to head leo. Ni Mviri na Bensoul get voting, na naambiwa kwamba saizi Mviri ndio anaongoza. Thank you very much my ninjas. Alafu kumbuka pia, kama kawaida, sasa hivi tunapozungumza, wageni wetu keshafika. Mgeni wangu wa kwanza, none other than the king of benga pop. Nimesema vizuri? Afrobenga. Afrobenga. Afrobenga, man. Mzee mzima anajulikana kama Awiko. Karibu sana my asante, brother. Asante baba. You know you're a star, bro. Asante baba. You're a star. Oh my goodness. Wewe ni star. Asante. Mziki wako mtamu, sijui unasema nini, ngumu hola wasema nini? Biashara tu, life struggle tu zangu zinipitia na Mr. Sid pia alipitia. Hizo ndio vitu tunaongelea yani. Yeah man. I must recognize the look first. Asante. Awiko clubs? Wewe mwenyewe, they don't know kama wewe ni mwanabiashara ambaye unashughulikia na masuala yangu. Hebu tell us about that. So Awiko clubs iko imebase la Kisama, imekuwa ikidress wasanii wengi, the likes of Timmy T, that David Wanda, Olunga, Josh Onyango and so many people. Yeah, so Awiko clubs pale courtesy of Manede, Manede Designs na Oskido Kenya. Yeah, pale hivyo kwenye duka, lakini mimi niko field work. Duka iko pale la Kisama na kila mahali tuna distribute. Na through your Awiko clubs ndio ukakutana na Mr. Sid mkafanya ngoma hala. Yeah. Tell me about it. So Sid alikam kwa shop, alikam na David Wanda. Wanda alikuwa amekujia nguo zake, alikuwa anaenda ka shoot. So tukaonana na Sid, lakini sikumwambia mambo na ngoma, nilimvalisha tu alafu akaenda. The other time tena wakarudi kwa Keja, saa juna stay around. Hapo hivyo tena tulionana na Sid, lakini sikumwambia mimi ni msanii. Okay. Then Wanda na mimi sio tumia na projects for some approvals pia. So nilisukumia Wanda, Wanda akashindwa ku hold ile pressure. Okay. Akaambia Sid, hebu sikia hii ngoma bana, nimekuwa nayo wendo mjaka, mimi sielewi. Sid, Wanda alikuja kunitumia screenshots zote. Bro, Sid akasema bro ni gay uboy, tufanye collab. Wacha tuinue uboy na wacha tumsupport na ingoma. Ingoma ni kali. To make it clear, you're not a gospel artist. Sifanyi gospel. Hiyo ingoma ambayo ilikuwa tu about the struggle. Feel good music tu yani. Ngoma kama Merimela sasa, iko tu hapo katikati. Merimela kipenzi, rafiki wa zamani. Man, kuna mtu ambaye anatucheki sasa hivi ndo anaungana na sisi. Yeah. Mweleze Awiko nani na kwa nini king of Afrobenga? Yeah. So Awiko ni mwanabiashara. Okay. Awiko ni baba ya watoto wawili, Daniela, Isabella, watoto wa rembo mbaya. Watu wafupi wala kwa kawa. Mbaya mazuri. Hawa watu wafupi hawa. Mbaya. Oh my God. So Awiko ni king, Awiko ni mfalme wa Afrobenga. Sound yenye imeletwa worldwide, mimi nimeleta mara ya kwanza. Okay. Dunia mzima na I'm very humbled. Afrobenga ni nini? Afrobenga ni... Kwa hivyo najua sisi nashangaa Afrobenga ni nini. Because this is why I ask a question. Yeah. Kwa sababu I feel Kenya tumefika point we need our style. Yeah. Say if you realize kuna wasanii wengine ambao all of a sudden wanaanza kuimba ile mapiano, sio? Design. Because me I feel like we need our style, you know. We are so hungry for our style. Yeah. Yes, sidiyo? Exactly. So Afrobenga nini? So Afrobenga ni zile benga za kitambo, zile nimejaa mawaya, kijaka alafu kwa mafumbo buda I wish ungekuwa unaweza sikia ngoma yangu kijaka. Oje vile na kubamba wala mjaka ana enjoy zaidi. Niko na elimu yani pale teaching, alafu mafumbo vile naongea kwa mafumbo. Unajua mimi nimestay na Shosh. Nikiwa mpienga 5 years nilikuwa stay na Shosh. So kuna ile kijaka na hata vijana wa Nairobi hawajui. Hizo naongelea hapa hivi. So hizo benga zinaletwa kwa beat ya kisasa, flow ya kisasa, vibe tu imejaa tu, vibe noma sana. Wow. Yeah, wow, so alafu unapata kwa ngoma yangu kwa kuna verse moja lazima iwe na Kiswahili, ndio hata kama uelewi kijaka usifeel left out yani. Mimi nataka sielewi na enjoy. Kama tunasikiza za Nigeria hata tujue anasema nini. Na enjoy yako mimi na enjoy zaidi. Sometimes I wish ningekuwa najua unasema nini, but I totally love it. Bro, tukimalizia. Saizi kuna crop ya new artists. Young guys ambao wako very professional. You are here by 9. Yeah. Young artists ambao wako very professional, wanachapa kazi yao, look wako na muonekano mzuri. Na feel to sometimes labda ni mafans ndo tunawaangusha. Do you feel the same way?
Yeah, ndo kupik Kenya sound kupik si kitu rahisi. Mm-hmm. Kama si God hata mimi yangu ninge struggle nayo. Mm-hmm. Ningeachana nayo tu. Mm-hmm. So niliongeza na maombi mbaya. Buda muomba leo kneel down and pray. Kama naweza fukuzwa kwa ploti, Kenya naweza fukuzwa si rent ni maombi ile loud man. Saa 9 usiku yani. Unaomba kabisa kwa nguvu. Siwezi danganya Mungu nikisimama hivi. So mimi kitu yote niweka na maombi. Mesiki. Umeona nimeingia hapa 9 na nafaa kuingia 10 na. Yes. Niko na hiyo njaa. You really need to make it. Yeah, right? Really need to make. Na feel bado ndo naanza yani. Bado. Amazing. Mimi sijafika baba. Bro utafika. Asante. Trust you me yani mimi hata kama ni support nakupa full dose. Amen. Mia kwa mia I've always supported you. Asante. You talk about your new song. Yeah. Bro. Unajua nilisikia kwa mara ya kwanza ikanikumbusha tukiwa wadogo. Tukiwa wapiga. Apondi satuja. Apondi. Apondi nitimia. Apondi. Chagemeda kendo. Apondi. Ilinikumbusha hiyo. Ilinikumbusha. Ah, wewe mbaya, wewe watene. Ah, msio mzee. Mimi kijana mdogo just 22 years old. Asante. Yes, I'm just 22 years old. Ilienda sana. 22. Okay, mimi na miaka ngapi? Sasa mimi na ngapi kama una 22 wewe? Wewe ni msaya, kwa sababu umeepa. Anyway, bro, let's talk about that new song. So hapo ndi ni hizo wimbo za kitambo tulikuwa tukiwa wapienga. Mm-hmm. Then nikaona kuna atujakumbushwa, unakumbuka kuna ile life unakumbuka utotoni unasema wallahi tungekuwa na remote ningerudisha December fulani alafu yes. Nirudi tena leo. Yes. So nimekam kukumbusha wasee hizo vitu tulikuwa wimba kitambo the lakini vibe room. Ya kisasa. Guys, bila kupoteza muda nataka tuidondoshe. Ikaribishe, wewe mwenyewe mtakupa muda uikaribishe. Yeah. His brand new jam inajulikana kama Apondi. Yeah. Steamer na ni moto kama pasi ya van pasi. But I want to remind you something very important, all right? These young guys, kuna wasanii ambao wanakuja kwa kasi. And that is why mimi nawapatia more time because I believe this is the future of our music. So guys, go support Awiko. Atakuwa nakwambia his social handles, all right? Atakuwa pia nakwambia kwa YouTube unampata vipi na vile unaweza support muziki wake. Sababu if you don't support them, we are losing amazing talent. Awiko, introduce your song, piga your song, ambia watu your Twitter handles, your Facebook handles, your Instagram handles, your YouTube, nini penye mzeko wako unauza vipi? Jiuze baba. Alafu mimi natoka, piga show. Asante. Piga show. Asante. Twende nalo. So I say ni Apondi is my latest song after my breakthrough song Ohala. Apondi may come through and this is the last media tour nafanya hapa kwenye K24 Arena 254 mara ya kwanza nimemeka appearance hapa man. Mungu ni nani? Support Apondi, support Afrobenga, Ohala kila mahali tupeleke to the world. Alafu niaje? Afrima tuilete man. Na wiko unya pala Afrobenga king man. Tutaenda manze. Kila maali ni AWICKO Awiko. Kwenye YouTube ni King Awiko. Subscribe, weka bell on. Afrobenga hits after hits man. Tupeleke to the world. Let's go my DJ.